nakuja anga na mguu nakuja pole pole. Kwa hiyo ng'ombe iko sawa eh. Mama ni sawa sana. Si mama analinda boma bwana. Analinda boma sana. Kikuli kuna ng'ombe mbuzi zinapita. Lakini unapenda kutia sana mchezo? Ah, lakini usiku zinalala. Inalala eh, inalala. Kuna kama ya kitalo kitilio au mimi ni ndio mchana kwa baba. Anaweza Aki kula tadeta. Baada ya kukataleta kesho. Hata nikwambia sibi nimekuja kutia timu pale. Nikwambia mwambie mzee mwenyewe kiki. Ah, na kesho utapata kesho. Sawa. Haya. Haya, sare. Bwana.